Kwa nini unauliza hivyo? Unadhani ana mamlaka yoyote hapa kwangu? Mimi sipendi kuishi na ndugu wa mwanaume. Kwa nini hupendi kuishi na ndugu zangu, Naomi? Sitaki kelele na majungu, nahitaji utulivu. Sawa, nimekuelewa. Nitafanya unavyotaka, Naomi. Okay, poa. Sijui wamelala bado. Stani, bado umelala? Mbona dada yako sio msitaarabu? Kwa nini? Anagonga mlango kama ugomvi. Twende sebuleni. Sawa. Baby, nipakulie chakula uniletee hapa. Nataka nifuatilie movie naipenda. Karibu chakula. Mariam, endapo utatulia, naahidi kukupenda, kukutunza na kukujali kwa nguvu zangu zote. Nataka G-Wagon. Anazungumzia Mercedes Benz. Gari ya ndoto zangu. Umefuata nini hapa, Mariam? Kafuata nguo zake. Mariam, itabidi nikutafutie B&B, upumzike. Usiwaze chochote kuhusu Mary. Fanya maisha yako, achana naye, hana cha kukusaidia. Utakaa hapa mpaka nitakapokujengea nyumba yako. Asante boss. Karibu wateja wetu, naweza kuwasikiliza. Kiasi gani kwa sasa kulala kwa siku? $500. Nitalipia kila baada ya mwezi mmoja. Naomba akaunti ya bank nifanye malipo. Sawa. Kwa nini unalipia pesa nyingi hivyo wakati kuna nyumba za $200,000 kwa mwezi? Hii ni pesa ndogo kwangu, Mariam. Bado hujanijua vizuri. Unajua Mariam, nimeoa, nina mke na watoto 2. Ila wanasomea nje. Tupo kwenye ndoa tu, kinachotuunganisha ni watoto. Sitaki kuwa mwongo kwako, maana nataka nikuoe mke wa pili, Mariam. Kweli unachosema? Nilikuwa natafuta mwanamke anayejitambua. Yule Mary sikuwahi kumpenda. Nilikutana naye club. Kumbe Sikuwa na future naye zaidi ya kupoteza stress. Nilikutana naye club akiwa na marafiki zake. Tuachane na stori zake. Nina ombi moja kwako, Mariam. Niambie. Naomba ruhusa ya kuongea na mke wangu. Wakati naongea naye, please, naomba ukae kimya.